Bado tunamwangalia Ibrahim Traore, huyu mzalendo wa kweli ndani ya Afrika, ndani ya taifa lake Burkina Faso kama linavyojulikana, au Burkinabe, ambapo ameendelea kuifanya Burkina Faso iendelee kuwa salama. Na katika usalama huu sasa ndicho kitu ambacho nataka nikiongee hapa, ili mpenzi mtazamaji mwana ukuu wa Mwafrika na wewe uweze kuelewa ama uweze kujua kati ya hiki ambacho nataka kukiongea. Sasa kwanza, kwa majina yangu naitwa Isaiah Benson. Mimi ni mchambuzi wa mambo mbalimbali, masuala mbalimbali, lakini pia vilevile Afrika yetu hii tunavyoiangalia. Okay, habari ni kuwa Urusi au Vladimir Putin anataka niseme tayari yuko kwenye mchakato wa kuanzisha kambi tano za kijeshi hasa kwenye hii sub-Saharan countries, ambapo huko utakuta kuna Burkina Faso, lakini huko utakuta pia kuna Mali, utakuta kuna Niger na Libya pia. Libya pia anataka kuanzisha, yani hizi ni kambi hizi, ambapo kambi tano za kijeshi. Kama tulivyozoea kuoga, tunaonaga kambi za Marekani ambazo hata Kenya zipo, hiyo kambi ya Marekani ipo Kenya pale, lakini na maeneo mengine pia hii Afrika, lakini ukienda pia hiyo hapo tunasemaje, hapo Mashariki ya Kati pia unakuta kuna kambi za Marekani. Lakini sasa huyu Mrusi anaanzisha hizi kambi za Marekani, mini kambi hizi za kijeshi huko kwenye haya mataifa. Na labda nikuambie kitu kimoja, kwa sababu unaweza ukawa hauelewi. Ibrahim Traore anapambana na ugaidi katika taifa la Burkina Faso, the same katika taifa la Mali, the same katika taifa la Niger, lakini na maeneo mengine pia, ambapo wao hawajaamua kupambana na haya makundi. Hivi naingia akilini kweli, Boko Haram ni miaka mingapi tangu tumeanza kuisikia? Itakuwa ni zaidi ya 20 sasa. Lakini tumekuwa tukisikia tu Boko Haram. Je, unashindwa kuelewa? Ina maana serikali imeshindwa kabisa kudhibiti hawa watu? Lakini unakuja kugundua kuna mambo huko ndani ambayo hayakai sawa. Kwa hiyo makundi haya yamekuwa yakisumbua hizi nchi. Na mfano ndio hii sasa Burkina Faso, Mali, Niger huko, ambapo Niger pia ilikuwa hivyo. Lakini tukumbuke tangu kuuawa kwa mzee wetu Colonel Muammar Gaddafi, mtakumbuka Libya imegeuka kuwa pango la wanyang'anyi. Libya imegeuka kuwa ni sehemu biashara ya kuuza watu au biashara ya utumwa imerudi kama kawaida. Libya imegeuka ni sehemu au jiko la kutengeneza makundi ya kigaidi tangu kuondoka kwa Colonel Muammar Gaddafi, kwa sababu hata yeye mwenyewe kumuondoa, walimuondoa kwa njia hizo hizo za kinyang'au. Manake kumbuke mataifa haya makubwa, kwa sababu walikuwa wanataka hasa na NATO pamoja na Marekani, walikuwa wameona mpango wa Colonel Muammar Gaddafi wa kutaka kuiunganisha Afrika iwe kitu kimoja na kutaka kutengeneza sarafu moja, tuunganishe Afrika iwe ni nchi moja, tusiwe na nchi mbalimbali. No, iwe ni nchi moja ambayo nchi hii ina majimbo kama ilivyo Marekani. Lakini ndo hapo sasa tunaambiwa kuwa kuna barua ya mwanamama Hillary Clinton, kipindi kile akiwa ni waziri wa mambo ya nje wakati wa utawala wa Barack Obama, barua pepe ambayo alisema tufanye haraka sana kwenda kuzuia mpango wa Gaddafi katika kuiunganisha Afrika. Na kweli wakaja wakamvamia Gaddafi pale, na Gaddafi alipambana sana, miezi 9 yuko anapigana na mataifa makubwa, naye alikuwa sio haba huyu mwamba, kapigana, lakini mwisho wa siku bahati haikuwa upande wake, basi wakaweza kumuua mzee wetu Colonel Muammar Gaddafi. Na tangia pale, kwa sababu walikuja katika jina la demokrasia, lakini tangia pale basi Libya imegeuka kuwa ni pango la wevi na wanyang'anyi na majambazi. Kwa hiyo hii ndivyo ilivyo. Sasa ni kuwa tunakumbuka mkutano ambao ulifanyika na viongozi wa Afrika pale St. Petersburg, Urusi. Tunakumbuka vizuri sana, ambapo kiongozi wa Libya
alimuomba Vladimir Putin kusaidia, kwa sababu huyu kiongozi yeye anatawala upande wa mashariki mwa Libya. Kwa alimuomba Vladimir Putin katika kusaidia kuondokana na hawa manyang'au au hivi vikundi vya kigaidi, kwa sababu ukweli ni kuwa Marekani ndo anatengeneza haya makundi, lakini Urusi yeye anapambana nayo haya makundi. Na ndo maana unaona popote Urusi alipo hausikii mambo ya ajabu ajabu, lakini nenda kwenye maeneo ambayo Marekani yupo ndio utasikia haya makundi yapo, makundi mengi tu, na haya yanakuja kwa ajili ya kusababisha kusiwe na amani hilo eneo, kwa sababu kuna maslahi pale ambayo labda Marekani ameyaona pamoja na watu wa Ulaya, kwa hiyo inakuwa iko namna hiyo. Kwa hiyo sasa tunaona hata hii huyu Ibrahim Traore anavyopambana na haya makundi ya kigaidi ni kwa sababu ya msaada wa Vladimir Putin. Lakini mnakumbuka kabla wale wanamuziki kundi lao kabla alijavunjwa kule Urusi, maana yalianzia pale baada ya bosi wao Yevgeny Prigozhin kutaka kutumia njia ambayo haikuwa njia halali kutaka kwenda Urusi, akidai kuwa anaenda kuongea na waziri wa ulinzi, lakini matokeo yake alitumia njia ambayo sio. Na baada ya pale basi lile kundi likao limevunjwa. Na juzi juzi hapa nilikuambia kuwa Ramadan Kadyrov, huyu mkuu wa Chechnya, ndo anataka kupewa lile kundi. Lakini hasa kwa upande wa Afrika, baadhi watu ambao wamekuwa Afrika na hao ambao wamekuwa kwenye hilo kundi ndio Vladimir Putin anaunda huku sasa, kama ni kama mbadala huu ambao ni mbadala wa hiyo Wagner Group, manake ni mbadala wake, kumbuka, ambayo hii sasa yeye anaita African Region Camps, ambayo ni African Region, lakini kempu zake zitakuwa kwenye haya mataifa niliyoyataja, haya mataifa manne, lakini huko anaanzisha kambi za kijeshi, kambi tano, ambapo mataifa haya ni Burkina Faso, Mali, Niger pamoja na Libya. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa mnakumbuka juzi juzi hapa hawa watu NATO wamekaa kikao kule Washington DC, walikaa kikao, na kile kikao kilikuwa kina yani walichokuwa wanakijadili ni namna ambavyo Vladimir Putin amekuwa na influence katika mataifa ya Afrika. Na mataifa yote ya Afrika ninaamini, yani kama mambo yakiendelea hivi mpaka tukifika miaka 20, basi Afrika yote itakuwa under control ya Urusi na sio mataifa ya magharibi, kwa sababu Waafrika wengi hawapendezwi ama hatupendezwi na vile wanyonyaji hawa wanavyotufanyia, hatupendezwi na vile wanyonyaji hawa au hawa mabeberu vile vitu ambavyo wanatufanyia. Ndio maana Waafrika wengi wanamkubali sana Vladimir Putin kuliko hawa mabeberu au kuliko hawa manyang'au. Lakini manyang'au hawa wamekaa kikao huko Washington DC na ili kujadili sasa kuwa tunafanyaje, kwa ili linaweza likapelekea kuingia kwenye vita, yani kati ya haya mataifa makubwa kuingia kwenye vita dhidi ya Afrika. Kumbuka anayeicontrol Afrika ndiyo anayecontrol uchumi wa dunia. Kumbuka ukitaka kuwa na nguvu lazima uweze kuungana na Waafrika. Ndio maana unaona hasa hawa watu wa magharibi wanang'ang'ana sana katika mambo haya ambayo wanataka kuyafanya. Lakini pia vile vile ukumbuke Vladimir Putin. Lakini hasa angalia hapa, ni yupi wa ukweli kati ya hawa manyang'au na Urusi? Urusi ndio wa ukweli, kwa sababu Urusi hatujawahi kuwa na rekodi ya mahali popote ambapo amewahi kuingia mahali akaenda kuwanyonya wale watu, akaenda kufanya exploitation, tofauti na hawa colonial masters wengine ambao mfano Mfaransa. Mama, hii yote nayokuambia, hayo mataifa yote yalikuwa ni makoloni ya nini? Ya Mfaransa haya. Sasa haya mataifa, hayo mataifa kama Niger, Mali, Burkina Faso, hayo mataifa yote ndio Urusi anaenda anaanzisha kambi za kijeshi pale. Hawajapenda NATO, hawajapenda. Na hii nimekuambia inaweza ikapelekea kuingia kwenye vita baina ya NATO pamoja na Urusi, waingie kwenye vita kwa sababu ya kupigania Afrika au kuipigania hii Afrika, yes. Kwa hiyo ndivyo namna ambavyo ilivyo na ndivyo mambo yalivyo, lakini tukumbuke ulinzi ambao hii Sahel State wamekuwa wakiifanya ni kwa sapoti kubwa sana ya Vladimir Putin.
kwa sapoti kubwa sana ya Uturuki, ni kwa sapoti kubwa sana ya China, kwa sababu hawa ni wapenda kweli, na Irani pia ni wapenda amani, na Kim Jong Un pia ni wapenda amani. Hawataki mambo ya ajabu ajabu, sijui mara mna ugaidi na wasumbua, sijui mara hivi na hivi. Lakini Marekani yeye amejiclassify mwenyewe kama anataka kutumia uwezo alionao kupambana na magaidi, ili hali mlango wa nyuma ye Marekani ndio amekuwa kiwanda cha kupika au manyangao. Ndio maana yake. Kwa hiyo hizi ndizo habari ambazo nami nikaona niwaletee ndugu zanguni. Sisi ni wa Afrika, na huku Afrika tunakosa usalama kwenye baadhi ya mataifa, ndio maana bado Afrika inaendelea kuwa masikini. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika.